Meru! Tika ikurenga lenga mwaki ya Meru. Mwega! Angeithia iwega nyonene weekend. Ala, mumetokea namna hii? Leo miraa inauzwa na nani? Kwanza vile nimeona vijana wa maumau hapa. Naona leo ni mpaka che, si ndio? Situko na mgeni anaitwa Rigiji. Mumemkaribisha Meru? Nimemwedete. Anyonye ima ya gai yako nimemwedete. Nimoko mwanyitirira. Nimoigwe takamu wakana mti mura igwa. Mumesikia mkutasari ama mumesikia habari? Si mumesikia kule Nairobi wanasema aende nyumbani? Na wangapi wanasema Regadhi aende nyumbani nione kwa mkono? Wangapi wanasema akae kidete? Your Excellency, nipe dakika moja nieleze hao watu. Na ajari na Gikuyu. Gikuyu yako hivi mutiraigwa? Taguataigwo toguo. Gwataidae nimoigwa? Ate ithue nyumba itukirima. Ithue tutiri andu akegu nitwe kwivanga. Na kuma hindi ya Kenyatta guka nginya thirikari ya Moi guka ya Kibaki nginya ya mundu wetwo Uhuru ithue tutiri andu akuhakwo macuru ndironire ira andu marata uraga andu makiaria na Gikuyu haremo senator mwe wakuria Kericho wetagwo Aaron Cheriot nimuramwonire ira Citizen TV araugire ateregathe niwe thina wa Mount Kenya na marenda mamoingate nigetha marehe mundu wao Mareka gege kao karia mare tida tida kagorea maa kweda. Nemogwe tekera kwa Meru. Atimi ya Meru nemogwe tekera. Ruhiri ya Ruto rele okirele. Netuamwari hito tuena the nawa leadership Mount Kenya. Tuamwari hito tide varavara. Totide na mae. Anakematie mawera. Wotide na igada. Mwerai tode viaga sumare. Tokiuga madena mahoti kacha. Nore u, there is an artificial crisis. Toleru ati thena wa Kenya. Weta kwa regade wa Gachagua ati the biggest project. Marenda kwekane ya impeachment. Nemo kwetikira? Nemo kwetikira? Nemo tometia bugia nyumadhi magasa ini impeachment? Nemo maya terodha? Gidetinyo muamade kide. Mokiadeka MCA. Mokiadeka senator. Mokiadeka women rep. Mokiadeka kinya president. Ado grao di marauga your excellency matireda inegana marenda wera. Na marauga besa gotire marenda thirikari thonde kuombora. Wabia gothie sumare na gothie UK na Britain na Korea kongeti inegana ria kwiroro ari gathi wa Gachagua. Na nimesema na nirudie tena. Kuna watu jana waliongea kule Kericho. Wakatuambia wao wameketi wameamua. Deputy President Rigathi Gachagua aende nyumbani ndio watuwekelee project kwa Mlima Kenya. We want to tell them hapa nyumbani hata kukua mzee wa nyumba kumi lazima watu waulizwe maswali. Na sisi kama William Ruto hakuchaguliwa kwa sababu ya uamuzi wa wale watu wengine hatutakubali huyu mzee aguzwe na mtu. Mtakubali? Wangapi wanasema tunalinda mlima wetu? Wangapi wanasema mlima isiguzwe? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua wako sawa? Wangapi wanasema impeachment ni vitisho baridi? Meru! Impeachment tawe! Impeachment tawe! Wapi nguvu ya watoto ya Meru? Si umeona ground your excellency. Mimi niliona wanapiga kelele huu. Rigathi anasema yako ground. Kuna watu walivote yes kwa finance bill. Hawajarudi mashinani, hawataki kuulizwa maswali, kazi yao ni kudanganya watu kwa ma-TV na social media. Ground ineno, ate ground ineke? Inywe na inywe ground inetiguo? Kwe modo genegero fedravro liatarele inywe? Regade waga sagwa kwa ikatwa motareho? Akoro regade nemboru, ikagare inoke, na deleva inoke! Na akoro kore na impeachment ya Regade, ona impeachment ya William Ruto ya igerero, tuge kaende kae, kaende. Ebu ambia ni kaende kae, kaende. Tore habu wado ito. Netuwa kekele ni oguo. Aromene mawoto nyiterera. Nenyo siyoko siya voroli. Nenyo mwaikatire nyakero. Nanya nakesi alikare wano goro mwegoko. Ebu nisike sauti ya chansi, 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 chansi. Chansi, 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 chansi,
Muko area? Mutalinda hii mzee? Tutalinda mzee? Anaitwa mlima wa ndegade Gachagua. Na mtu atatusi ndegade Gachagua, tunawatangazia tutapambana na yeye mundu kumundu. Mwedia walo olele wode kudago tome gati toka diru na inywe modo komodo otare komohera. Netaigwithania mlima Kenya power, Gen Z power, regade Gachagua power, King P